Kukwiza. Nii simpigia simu kukwiza mnyewe. Iyako nitisha nini kani tuwangu apate tabu. Tuwangu anapate tabu, jarau kujionda kapate tabu. Jarau hayo, nika wake kwenye machai haronga. Nika wake kwenye putuwa singi haronga. Nika wake kwenye nunia haronga. Nika wake kwenye winga makosa mani nika wake. Jarau kumika. Hama kwenye winza haronga nipange wali. Wewe, kwenye nika wangu kwenye kakuputuwa singi. Hana makosa. Una makosa wewe kwa ajili ya nyumba kwa ajili ya mzee wangu ndio hema.